Sasa wewe kobelo kitu gani ambacho unielewi? Nakwambiaje? Banda linauzwa. Umeelewa? Yaani pale home kuna banda limejengwa, liko vizuri, linavutia, limewekwa mabati ya kung'aa. Kwenye hilo banda kuna kware, kuna kuku, kuna bata, kuna mayai, kuna mbolea. Hilo banda linavutia kwa kweli. Afu bi mkubwa anaamua kuliuza. Tena anauzia Wapemba. Afu na mimi nikae kimya. Nakaje kimya? Nakaje kimya? Sasa bwana Makunda, wewe katika lile banda linalouzwa, labda nikuulize swali. Je, kuna mayai ambayo huwa ulikuwa unachukua pale na unakula? Ah, yani mimi nitoke papo naende pale nafungua banda na chukua yai naenda kula? Ah, hajawahi kutokea. Je, ulikuwa ukichinja kuku na kula? Labda wewe mgonjwa. Sasa labda ulikuwa unatumia mbolea katika lile banda? Kiukweli kwenye mbolea nilikuwa nasikia harufu harufu. Ila mimi sijawahi kula. Haikunufaishi lolote zaidi ya kusikia. Alifarusa mbolea na isikia. Sasa bwana Makunda, hilo ni jambo ambalo wewe alikuhusu. Jambo kama hilo inabidi umwachie mtu ambaye alikuwa akinufaika na lile banda, ndio akunyanyua mdomo na kuzungumza juu ya lile banda. Oh. Sasa wewe, harufu tu ndio unayoisikia. Upati mayai, upati nyama, wala hata mbolea yenyewe unayoisikia harufu yake au itumii. Wewe upasi kuzungumza Makunda. Mimi nafikiri wewe upasi kuzungumzia hili banda. Hili banda Makunda linapaswa kuzungumzwa na wale wanaonufaika kutoka katika lile banda. Ambao wananusia nusia, wanashika, wakitaka kipaja wanachukua, wakitaka kwale wanachukua, yai wanachukua. Ila mimi ambaye nasubiri matokeo nikae kimya. Soda. Hapo ni Bwana Kobelo, hapo nimekuelewa. Iko ndo nicho. Kwa mimi ninavyoona, ni bora banda hili liuzwe. Lakini pia sina mamlaka ya kuchangia sana, kwa sababu sioni sababu ya kuchangia jambo ambalo lilikuwa halituingizi wala halitupunguzi kitu chochote katika maisha yetu. Kwa hiyo Kobelo, ina maana kwamba mimi inabidi niishi kwenye maisha yangu yale yale ya mwanzo. Kwa sababu banda lijauzwa, liko sigusi moja kwa moja. Kwa hata kama likiuzwa, mimi siugusi tena moja kwa moja. Ewana. Sisi kwenye kubangaiza bangaiza kwetu tunaendelea tu kubangaiza. Waache ambao walikuwa wanachukua mayai, wanachukua kuku, wanakula kwale, waliongeleza hii. Ewana. Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa. Jambo hili linawahusu wale watu ambao walikuwa wanufaika na lile banda. Hapo nimekuelewa. Lakini mimi na wewe Makunda, tuzungumze mambo yaliyopo katika kiwango cha maisha yetu. Sawa sawa, tunakuja. Sasa tuingie kwenye mambo yetu ya mambo. Achana na mambo ya bana. Sasa kitu kikubwa ambacho nilikuwa nimekuletea hapa kwa Makunda ni kuhusiana na hili swala la mzee Hamisi pale. Hamisi anatafuta. Na sasa hivi amefikia hatua anapanda migomba ndani ya mpaka. Yaani kwa maana ya kwamba anavuka kwenye mipaka. Hivi ndio vitu vya kuzungumzia katika kiwango cha maisha yetu. Sasa bwana Kobelo, kabla ya discuss chochote, twende kwanza tukalione ile eneo. Nione mipaka yako. Bila kusahau tunatua nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa style tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi ya miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty. Wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover. Thank you.